wa Kenya William Ruto amefungua rasmi makala ya 14 ya michezo baina ya mabunge ya Afrika Mashariki yanayofanyika jijini Mombasa. Ushindani mkali unatarajiwa kuanzia hapo kesho. Mwanaspoti Joshua Makori yuko pwani na hii hapa taarifa yake. Baada ya rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya William Samoei Ruto kuifungua rasmi michezo hii ya mabunge ya Afrika Mashariki katika eneo la Mama Ngina, alipata chamcha na kisha akafululiza moja kwa moja hadi hapa katika uwanja Mbaraki na kisha kukimbia katika mbio za mita 50. Rais alishindana na speaker wa bunge la seneti Amason Jeffa Kingi, mwenzake wa bunge la taifa Moses Wetangula, sambamba na waziri wa madini huyo ni Ali Hassan Joho miongoni mwa wengine. These games foster friendship, inspire collaboration and create platforms for exchanging ideas that benefit our community across region. I call on us to embrace the spirit of these games and the ideals of our community. Let us work together to build stronger connection, deepen our integration, and ensure that East Africa remains a beacon of hope and opportunity in Africa. Kandanda, volleyball, riadha ni miongoni mwa michezo ambayo itakuwa inafanyika kwa kipindi ambacho kitadumu hadi tarehe 17 siku ya finali. Allow me to acknowledge the role of sports in community and economic development. Events such as this bring significant opportunities to host cities like Mombasa, showcasing their vibrancy and potential while stimulating local economies. Nikidundadunda kutoka uwanja Mbaraki, kaunti ya Mombasa, ni tamana sporti Joshua Makori.